Mtoto kucheza tumboni ni hatari sana, kwani inaweza kumsababishia kifo au kupelekea mama mwenyewe kupata matatizo. Na katika video hii nakwenda kuelezea ni sababu gani ambazo zinasababisha mtoto kucheza sana tumboni katika miezi za mwisho. Hakikisha unatazama video hii kuanzia hapa mwanzo mpaka mwisho, kwani mwishoni wa kipindi hiki ninakwenda kuelezea ni muda gani sahihi mtoto anapoanza kucheza tumboni. Hii ni Science Tip, karibu katika channel yetu. Hakikisha umesubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Pia ugusa kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Asante. Kwa kawaida mtoto kucheza huanza kuanzia wiki ya 16 mpaka wiki ya 22. Katika kipindi hiki mtoto huanza kucheza taratibu, na kadri miezi zinavyoongezeka mtoto huongezeka kucheza tena na tena hadi kufikia wiki ya 35 au 34. Kipindi hiki mtoto hucheza tumboni sana, lakini kucheza tumboni hukuzidiana kutoka mwanamke mmoja mpaka mwingine. Kuna baadhi ya watoto hucheza zaidi kupita kiasi cha kawaida katika tumbo la mjamzito. Uonapo dalili hii, jua kabisa ni hatari, kwani mtoto hucheza zaidi kupita kawaida. Sometime mama atashindwa kufanya dakika zake za maana, kwa sababu mtoto always and anagonga muda wote. Na hali hii ya kucheza mtoto sana husababishwa na mambo yafuatayo. Kitu cha kwanza ni mama kutumia vyakula vyenye kafeini. Mama anapotumia vyakula vyenye kafeini kama vile majani ya chai na kahawa, mama husababisha mtoto kucheza sana tumboni. Kitu cha pili ni mama kuwa na wasiwasi. Mama anapokuwa na wasiwasi sana, hii husababisha mtoto aliyoko tumboni naye kucheza sana. Na sababu ya tatu ambayo husababisha mtoto kucheza sana isivyo kawaida katika tumbo la mama mjamzito ni kukosa hewa ya kutosha. Mtoto anapokosa hewa ya kutosha humsababishia ugonjwa mmoja unaoitwa ugonjwa wa degedege. Hivyo basi mtoto anapougua degedege katika tumbo la mama mjamzito, hugonga sana huku na huku. Hivyo basi mama atahisi mtikisiko mingi ndani ya tumbo. Na sababu ya tatu inayopelekea mtoto kucheza sana isipokuwa ya kawaida ni kumkurithi magonjwa kutoka kwa mama. Kuna baadhi ya watoto huurithi magonjwa kutoka kwa mama. Hivyo basi wakati anasumbuka na yale magonjwa ndani mle, huisi mama huisi anagonga sana, anacheza sana. Hivyo basi kucheza sana kwa mtoto katika miezi ya mwisho au miezi ya kati ni kawaida kabisa. Ila unaonapo mtoto anacheza isivyokuwa kawaida, hakikisha unafika hospitali kwa uchunguzi zaidi. Kwani kucheza sana isivyokuwa kawaida husababisha mtoto kufariki. Tafiti zinaonyesha kwamba 10% hadi 30% ya wanawake walioripoti kuwa hospitalini kuwa watoto wao wanacheza sana tumboni, watoto zao walifariki, yani walizaa walijifungua watoto waliofariki. 10% hadi 30% utafiti unaonyesha. Hivyo basi unapohisi mtoto anacheza sana tumboni isivyokuwa ya kawaida, hakikisha unafika hospitali kwa namba ya kuchunguza zaidi mtoto wako. Yamkini ndani ana shida ambayo inaweza kumpelekea kufariki. Na hizi ni video zetu. Hakikisha unatazama video hizi ili kujifunza zaidi. Asante.